ni mashabiki wa watani wa jadi Simba na Yanga katika mechi ya dabi ya Kariakoo leo tarehe 30 mwezi wa 4 2021 ndani ya ukumbi wa Dimamu uliopo hapa wilayani Korogwe. Mara baada ya kumalizika kwa kipindi cha kwanza cha mechi hiyo, mashabiki wa Simba na Yanga walikuwa na mengi ya kutambiana nje ya ukumbi huo. Tumemaliza kipindi cha kwanza, hakuna hata mchezaji mmoja aliyefukuta. Mchezaji wao wanomtegemea yule lazima afukute. Zaino Kinonga Baka ataijua leo Valani kwa jina lingine. Hakuna mshabiki wa Yanga leo za kuzungumza upumbavu wote, lazima leo tumuonyeshe. Kwa hiyo kipindi cha pili unaaga kwamba utafunga goli? Uhakika upo, kwa sababu wachezaji wangu wako kwenye comfortable na bado wanaendelea vizuri. Tabiri lazima. Tabiri goli ngapi? Tabiri mbili tu unampiga. Napiga mbili Yanga, lazima nimpige mbili. Watu wangu wa Yanga, bora jamaa hapa wa Simba anakuambia kwamba atagonga goli mbili. Unasikia waswahili wakwambia mgagaa na upo hai mkavu siku hata siku zote. Hawa wanagagaa na upo tu, hamna maneno hapa, shughuli hamna. Wewe na mwalimu mpinzani wako kipindi cha pili anakufa goli mbili, lazima afe, lazima afe. Maana shabiki wa Simba anakuambia atagonga goli mbili, anampiga Yanga goli ngapi? Mbili. Shabiki wa Yanga anasema anagonga goli ngapi? Mimi nataka nikuambie mchezaji wao wanaomtegemea Fistoni Mayele, nini anachokifanya leo uwanjani? Mimi naamini tumechelewa, lakini atakuwa. Mimi ndio Fistoni Mayele mwenyewe. Tulia, tulia. Mimi ndio Mayele. Yaani tumechelewa. Umeelewa? Mbezi mtazamaji. Fistoni Mayele. Tumewaahidi Azam wamepata. Blaza, mimi nauza jezi za Simba na za Yanga. Lakini nashangaa leo nimeuza jezi za Simba zinatoka lakini slow slow sana. Za Yanga hivi nyomi hivyo. Na mara baada ya kumalizika kwa mtanange huo wa kukatana shoka wa watani wa jadi Simba na Yanga, yani dabi ya Kariakoo, kwa mashabiki wa Simba na Yanga mambo yalikuwa hivi. Ni saa 1:05 hapa ni Korogwe mjini katika kituo cha kuangalia mpira Dimamu. Watani wa jadi kati ya Simba na Yanga tulifanya nao mahojiano. Simba akasema atamgonga mwenzake goli mbili, na Yanga akasema atagonga goli mbili. Habari size brother? Salama. Vipi mwanaje mchezo na mara kwanza kati mechi inaanza usema utampunga mtani wa jadi Simba goli mbili, imekuwaje? Kwa mtani wa jadi bwana, leo niliahidi kufunga kweli goli mbili, na mtu wa kwanza ambaye atakayekuwa afunge toka mapema atakayekuwa ni Felisala, afunge goli la kwanza, la pili afunge mali mzee kutetema kama kawaida yake. Dakika 90 kama kawaida anapotea kwenye dakika kama moja tu. Ukimoja dakika moja watu wote wanapotea. Ujuala yule Inonga mwenyewe amewasaidia kwa leo. Mimi ni mshabiki wa Yanga na mimi ni Yanga damu siji kwa Yanga hata siku moja. Kwa sababu gani? Yanga ndio baba lao. Kwa sababu wale ni watoto wangu, wametokea ubavuni mwangu, nimewazaa mimi. So, yeah. Dani game uliokapangwa ilivyotokea, sisi tulikuwa na mpango wa kuwafunga, ila afadhali alina masuwa waliookoa nao hao hapa, ilibidi tuwapige. Umenelewa? Yaani sisi tunacheza uwanjani, alafu kuna mchezaji wao wanaomtegemea Fistoni Mayele, sisi hatujamwona anatembea uwanjani, anaenda kujifungua. Sisi hatujamwona. Sisi wapo wachezaji wengi sako wapo. Umenelewa? Mtani wako wa jadi Simba anasema wewe unamtegemea Fistoni Mayele na Mayele leo hajafanya kitu, unazungumziaje? Mayele hajafanya kitu kwa sababu amempania, na Mayele ni moja ya ni bonge moja ya mchezaji. Unasikia bwana? Mchezaji siku zote ambaye ni star. Unasikia bwana? Lazima awe na kabwa. Angalia Enonga alizopata jasho, katoa jasho kumkaba Enonga.